Ambacho kinaangazia baadhi ya taarifa zilizogonga vichwa vya habari wiki iliyopita. Mimi ni mtangazaji wako Kirobi na ambaye atakuwa na tafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Josephine Ouko. Na wanabiashara katika kaunti ya Mombasa waliandamana wiki iliyopita huku wakishinikiza serikali kuwaruhusu kuendeleza biashara zao kufuatia ule mtafaruku uliokuwa umeshuhudiwa ambapo reli ya kisasa ambayo ni SGR ilikuwa inasafirisha bidhaa zake kutoka kaunti ya Mombasa kuja Nairobi. Haki iwe ngao na ulinzi ndio kauli mbiu ya waandamanaji hawa wanajitokeza katikati ya barabara za kaunti ya Mombasa. Ni maandamano ya kupinga amri ya serikali kuhusu uchukuzi wa makontena kupitia reli ya kisasa kusafirishwa kutoka katika bandari ya Mombasa. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nasir aliomba serikali kuingilia kati amri hii, kwani maeneo mengi katika kaunti pamoja eneo la Pwani yameanza kuwa makame baada ya reli hii ya kisasa kuchukua kazi zote. Tuko na nyinyi wenyewe wenye kufanya biashara hizi, tuko na nyinyi wenyewe ambao kwamba mmeathirika na mambo haya, na sisi tukiwa kwengine tuweze kupigana kivengine na wale ambao kwamba wako katika kila sehemu aweze kuhakikisha ya kuwa leo majumba haya yote hayana watu. Majumba yote haya, biashara zote zilikuwa ziko hapa zimeweza kufariki. Hatuwezi kusubiri program ambazo kwamba zitakuwa ni za miaka kutoka sasa. Kuanzia sasa mpaka hapo tutakula nini? Kwa siku moja wale watu ambao wanakuja kutufuata kuomba nafasi za kazi, kwa siku moja mimi peke yangu ni watu zaidi ya 40. Huku Mama Ambasa akimlaumu Gavana Ali Hassan Joho kutoingilia kati na kusaidia kutatua mzozo huu unaozidi kutokota. Amesema nini gavana? Mimi sikumwelewa, sijui nyinyi. Mimi sikumwelewa. Ikiwa yeye hawezi kututetea, nataka kumwambia gavana, wengi wakitaka wape, usipowapa watachukua wenyewe kwa mikono. Huku Profesa Naman akisema ni kinaya kwa serikali kusema inabuni nafasi za ajira, huku wakiwa wao wanazipoteza kwa wakazi wa eneo hili la Pwani. Jamani, haya ni masikitiko makubwa kwa viongozi wa nchi na kiongozi wa county government. Jambo la kwanza, kiongozi wa nchi anatuambia anabuni nafasi kibao za kazi, kumbe wao ndio wanaua nafasi za kazi. Jambo la pili, Gavana Joho tulitumainia matakwa makubwa sana kwa wakati wa Mashujaa Day, lakini kitu kilichotushangaza ilikuwa mamlaka ishamalizwa na Mheshimiwa Abdulswamad. Yeye kumbe ni wakala wa viongozi walioko serikalini. Kwa hiyo yeye gavana aliyekuwako katika mamlaka haya ambao watu wana matumaini makubwa, yeye kumbe ndio anaua matumaini ya wananchi wa Mombasa, na yeye ndiye ambaye tunasema atataka nini? Anataka kujinufaishisha na ile sehemu ya SGR Naivasha na ndani ya poti kwa kisehemu chake cha poti. Waandamanaji hawa sasa wamepeleka mapendekezo yao kwa bunge la kaunti ya Mombasa ili kusaidia kutatua mzozo unaozidi kutokota, kwani wanasema hawana muda wa kusubiri hadi mradi utakaomalizika wa ile bandari ya Dongokundu. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Muhammad Datib Abdallah. Mwanahabari wetu Mohamed Abdi Abdalla kutoka kaunti ya Mombasa. Tukisalia katika kaunti ya Mombasa, ni kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi Eliud Kinuthia alizuru kaunti ya Mombasa kwa mkutano uliowaleta pamoja maafisa wa vitengo mbalimbali kujadili changamoto wanazopitia maafisa wa polisi wanapotekeleza majukumu yao ya kikazi. Mwanahabari wetu Mohamed Hatib Abdalla pia vile anatuarifu taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa. Mwenyekiti huyo amewahakikishia maafisa wale ambao walipigwa msasa na tume hiyo kwa wasiwe na wasiwasi, ila wachape kazi zaidi. Pia jambo lingine ambalo tumekwisha kulizungumzia ni kuhusu hatima ya maofisa ambao walikuwa wamepigwa msasa na wakaweza kubakia kesi zao hazijaamuliwa. Hizi kesi
kukaa hazijaamuliwa inaweka maofisa wasiwasi, inawaweka dukuduku, inawaacha wasishughulike na kazi kwa sababu hawajui hii tume ikija itaamua namna gani. Kwa hivyo tumekuja kuwajulisha wasiwe na wasiwasi. Hii maamuzi ambao tumekuta hapa ambao haikuamuliwa, sisi kama tume tutawapa nafasi ya kuendelea na kazi na kutenda vyema na kufanya kazi yao vizuri zaidi. Huku suala la uboreshaji wa maisha ya polisi halikuachwa nje na mwenyekiti huyo wakati alipokuwa akiongea na wanahabari. Angalia hali ya tunazungumzia kuhusu hali ya wafanyikazi wetu, hali ya afya yao, familia zao, na kuangalia kuhakikisha kwamba mambo yao imeboreshwa vizuri. Na ndio tumesema huyu afisa mmoja ambaye alikuwa Bungoma, ambaye alitishia kujiua, alitishia kufanya kitu ambacho sio cha kinidhamu, sisi hatujamchukulia hatua ya nidhamu. Tumeambia Inspector General ni vizuri huyu officer kwanza apumzike, atulie, aangaliwe na daktari, aangaliwe hali yake kabla sisi tuelewe kabisa ni nini hasa kilichojiri pale. Kama ni maonevu ya mkubwa wake, kama ni mahali ambapo alipanga kupangwa kazi, pia atueleze kwa nini pia alipenda sana kupangwa pale, kwa nini anaona pia anaonewa. Kwa sababu kila ofisa ako na vile ambavyo anapangwa kazi na vile anaangaliwa. Baada ya kikao hiki, maafisa wa polisi wana imani hali zao zitaboreka kuanzia wanakoishi hadi afya zao. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Muhammad Atib Abdallah. Naam, asante sana mwanahabari wetu Muhammad Atib Abdallah kutoka kaunti ya Mombasa. Naam, kwingineko ni kuwa swala la chakula ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika kila taifa. Ila upande mwingine katika taifa la Kenya, mashirika mbalimbali yameweza kuzungumza na kusema kwamba yatahakikisha kwamba Wakenya wanapata chakula cha kutosha. Ni jambo ambalo limeweza kuwasonga watu wengi, wakazi mengi kutoka kaunti tofauti tofauti. Hebu tazama. Asubuhi na mapema, mvua haikuwa pingamizi. Walijitokeza wadogo kwa wakubwa. Nia yao ilikuwa kuhakikisha kuwa usalama wa chakula ni swala nyeti na serikali imewajibika vilivyo. Not owning land, so we are thinking about smart agriculture, thinking about how do we introduce hydroponics, and that is helping us to solve women, the gender issue in food production, and also the youth food production, because the young people, their parents think they are young and not old enough to own the land. You've seen reports, there's been so much rain, so much flooding in different parts of the country. But a lot of that water, for example, is just going to waste. There's no harvesting of the same, which can be used later maybe to irrigate and maybe have some crops. So I think it's time we really need to think out of the box. Kulingana na wataalamu, baadhi ya nchi za Afrika zinafaa kuangazia swala la teknolojia za kisasa, ubunifu pamoja na kuhusisha vijana katika masuala ya usalama wa chakula. If we get young people thinking sustainability from as young as primary school, then you are so sure that as they grow older, they are able to have that sustainability mindset. That the proportion of undernourished in the population stands at 29% here in Kenya right now. Yeah, and then the prevalence of wasting in children under 5 years is at 26.2, while stunting continues to be slightly reducing in children and is being recorded at about 4.2. I think this clearly shows we still have a challenge here in Kenya. Licha ya kuwa usalama wa chakula nchini umezidi kuonekana kuendelea, wataalamu wanadokeza kuwa Kenya ingali na mlima mkubwa wa kukwea katika jitihada za kuhakikishia usalama wa chakula nchini. Salome Mwirore, TV47. Na mpenzi mtazamaji, tukisalia hapa jijini Nairobi ni kwamba msikiti wa Jamia Mosque ambayo linafahamika ambalo linapatikana hapa jijini Nairobi imefungua milango yake kwa kukaribisha waumini kutoka dini nyinginezo. Hafla inayonuia kuelimisha na kuzihamasisha dini nyinginezo kuelewa Uislamu na Waislamu kama njia mojawapo ya kuleta utangamano na uwiano wa kidini. Mwanahabari wetu Zablon Masharia alizuru katika msikiti huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uongozi wa msikiti wa Jamia hii leo umeandaa hafla ya kuwakaribisha wananchi wote kutoka madhehebu mbalimbali ili kujumuika nao na kuwafunza itikadi za dini hii ya Kiislamu, vilevile kuonyesha jinsi msikiti ulivyo, kwani wengi hawajui muundo wake. Unapoingia kwenye msikiti ili mwanzo uswali, lazima unawe miguu. Kulingana na imamu mkuu anayeongoza msikiti huu wa Jamia tangia mwaka 1995, Mzee Mohamed Swale Mohamed anahoji kuwa dini ya Uislamu ni ya kunyenyekea na kumtukuza Mungu, na wanaamini uwepo wa Yesu, Musa na manabii wengine. Uislamu ni mtu kujitolea kwa unyenyekevu au kuwa mnyenyekevu, kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale tuliofundishwa na manabii wote waliopita na wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ambayo yamo ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, na hasa kitabu cha mwisho kilichokuja kwa nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Qur'an alichopewa yeye, kimeonyesha mengi yale ambayo manabii wenzake walitangulia na wakaonyesha Uislamu wao, kina Nabii Abraham, Nabii Musa, Nabii Isa, Jesus na wengineo waliopita, kina Zakaria, kina nani, wengi manabii. Kwa hivyo yeye akawa ndiye nabii wa mwisho na wote walikuja na dini ya Uislamu. Vilevile imam anaeleza jinsi Uislamu huabudu tangu asubuhi saa 11 hadi jioni. Swali tunalazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuswali swala 5 au mara 5 kwa siku moja. Ikiwa swala ya kwanza tukisema inaitwa asubuhi alfajiri, yani kama saa 11 na robo hivi hueshaingia kwa hapa Nairobi. Ukienda Pwani huingia mapema zaidi. Ukienda sehemu za Kisumu yachelewa kidogo. Kisha swala ya saa 7 kama tumeswali sahihi. Sala ya saa 7 hii inaitwa dhuhuri. Hii inaswaliwa ni rakaa 4. Yani utainama na kuinuka mara 4 mpaka umalize. Halafu iko swala ya saa 10 inaitwa asri ya 3 hiyo pia ni mara 4 kama imefanana na hii. Ile asubuhi ni 2 peke yake. Halafu kuna maghrib siku hizi inaingia kama saa 12:30 tuseme kwa hapa Nairobi, au 12:27 hivi 26. Kwa hivyo inaswaliwa mara 3 au rakaa 3. Ya mwisho ni swala ya saa 2 usiku, inaswaliwa mara 4 vile vile au rakaa 4. Hizi ni swala 5 ambazo za lazima. Kwenye msikiti wowote wanadada huwa wametenganishwa na wanaume, lakini imam anayeongoza ibada huwa mmoja. Tulitaka kujua kama kuna uhusiano baina ya Uislamu na Al-Shabab, na tukapata maelezo kutoka kwa Sheikh Ibrahim Ledhome anayesimamia masuala ya dini kwenye msikiti huu. Uislamu usihukumiwe kwa vitendo vya Waislamu wachache. Uislamu uhukumiwe kulingana na mafunzo yake, na yako wazi kabisa katika kitabu ambacho tunakiita Qur'ani, na pia mafunzo ya mtume wetu. Na tulizungumzia hapa tukasema mojawapo ya malengo ya sheria ya Kiislamu ni kuhifadhi uhai, preservation of life, hifdhu nafs. Haiwezekani dini ambayo imekuja kwa kuhifadhi nafsi iwe ni dini ambayo inasema watu wauliwe ovyo ovyo. Kwa upande mwingine, kuna sheria zilizowekwa, mojawapo ikiwa mwanamke kutoruhusiwa kuingia msikitini akiwa na hedhi. For us women, when we are menstruating or something, we are even ordained in the Quran. It is given like a break for us from God, from praying, from entering the mosque, from touching anything that's holy, depending on the Quran, especially the Quran, you see, because those are the words of Allah. So even because we are in a dirty state at that time, you see. Yes, so that is the main reason. But as in, we are not, that's the main reason why we don't enter the mosque, because it's a holy area, it's a clean area. Msikiti huu umesheheni watu kutoka tabaka mbalimbali, akiwemo Ismail Nyamo ambaye anatueleza sababu zake za kugairi Ukristo hadi Uislamu. Katika kanisa kwa kushiriki kabisa, mpaka mahali nilipoweza kuchabua Biblia, nikaona mitume wote na mafundisho yote ambayo yamefundishwa ndani ya Biblia yanaelekeza watu kuwa Waislamu. Ndio maana nikachukua hatua na mimi nikaingia katika Uislamu, nikaona kweli inalingana na mafundisho mengi ambayo yanapatikana kama katika Biblia, kama vile kusujudu, kufuata Yesu. Yeye mwenyewe alikuwa na sujudu, alikuwa anaenda kuabudu katika sinagogi ambao ni msikiti, na mengine yote ambayo yanafanyika katika mila na desturi za Kiislamu yana udhibitisho katika kitabu cha Biblia. Lau kama Biblia itasomwa
namna ilivyo na kufuatwa namna ilivyo. Ndio hiyo nilisoma nikaona mwelekezo wake ni katika Uislamu. Maudhui ya leo ilikuwa ni kusawazisha usemi ambao umekuweko eti kwamba kuna utofauti baina ya dini ya Kikristo na ile ya Kiislamu, wakidai kwamba hamna utofauti kwani wote ni wamoja na pia wanaabudu Mungu mmoja. Zablon Masharia, TV47 kutoka msikiti wa Jamia, Nairobi. Ripoti ya jopo la mapatano ya BBI kitarajiwa kuwasilishwa kwa rais pindi atakaporejea nchini. Kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula alisema kwamba anatarajia ripoti hiyo itajumuisha maoni ya waliowasilishwa kwenye jopo hilo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anatueleza mengi zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na seneta Wetangula aliyekuwa akihutubu kwenye hafla ya mazishi katika eneo bunge la Kiminini kaunti ya Trans Nzoia, amesema itakuwa vyema ripoti hiyo itakapowekwa wazi yajumuishe maoni yaliyowasilishwa na Wakenya. Hatutaki kila wakati tukienda kura wale ambao wameshinda wanakuwa announced kama wameshindwa na wale wameshindwa ndio wanashinda. We want honesty and accountable in our electoral process. Hiyo ndio tunataka. Na kwa hivyo sisi kama chama na jamii na region, we are waiting for the report. If it does not reflect what we gave and they are not ready to subject it to further discussion, then our views will be very clear that it is not representative. If it takes our views, then it is representative, na tuwaambia wengine tukuje kwa meza tukubaliane. Ikumbukwe siku za hivi majuzi pameenea na uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mapendekezo ya ripoti hiyo. Hapa naibu kiranja wachache kwenye bunge la kitaifa Daktari Chris Wamalwa akiwataka Wakenya kupuzilia mbali uvumi huo na kusubiri ripoti hiyo kuwekwa wazi. Kauli ambayo imetiliwa uzito na mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi. So let's wait for the document to come out, then we'll comment on that report. Tutasema toa hii, weka hii, we panel beat mpaka mwishowe ikuwe agreeable for the interest and the welfare of the common mwananchi. Sasa ile propaganda inaendelea kwa social media, the report of BBI is not yet out. Let's wait for it. Ikitoka ndio tutacomment, ndio tupeane direction, tupeane mawaidha yetu, tujue tutaenda namna gani. Na kwa vile sijaiona, tutasoma tuone nasema nini, na kama kutakuwa na kipenga ambacho nasema tuende referendum, sasa ni nani? Sisi tutakubali. Lakini lazima atuambie kwa nini. So long as it's all inclusive, we have no problem. Vilevile uhalisia wa ripoti ya mapatano chini ya wenyekiti wake Seneta Yusuf Haji unapozidi kuwakanganya Wakenya, kikubwa wanachodai wataalamu wa masuala ya kisheria ni ripoti hiyo kutompokonya Mkenya mlipa ushuru uwezo wa kufanya maamuzi uongozini. Benson Milimo ni wakili. Tumesikia mambo ya BBI na as a lawyer I don't speculate. Nauliza tu kwamba kama kutakuwa na neno lolote ambalo litakuja kutoa mamlaka kwa wananchi kupeleka kule nje. Tumesikia mambo ya regional na mambo kama yale. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusema hatuwezi toa mamlaka kwa wananchi. Kama BBI itakuwa na mambo ndogo ndogo ya kuharibu ugatuzi na kuweza kutoa mamlaka kwa wananchi, we will oppose it and we don't want to lie to our people. We do not want inclusivity that is exclusive. We want inclusivity that is inclusive. Hata hivyo, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia Janet Nangabo akihutubu katika eneo bunge la Tongaren kaunti ya Bungoma amekuwa na hivi punde kushikilia msimamo kinzani. Wengine ingeweka pesa nyingi kuja hapa mashinani watu wetu wapone. Sio BBI tena ya kwenda kugawana mamlaka kule juu. Watu watano ati wamecreate position. Na sisi tuko makabila 42. Hata wakifanya hii hawawezi. Ikiwa evolution itoke chini irudi kule juu, hata mimi mtaniona hapa, mimi nitapinga. Lakini ikiwa ina manufaa kwa watu wetu, tutaongea hiyo lugha nyingine. Ni kijoto kinachozidi kuzingira uhalisia wa ripoti mapatano ya BBI, hali ikiwa ni ngoja kuona ni lini ripoti hiyo itakapowekwa wazi na kuona ni kipi cha kushabikia kwa Mkenya mlipa ushuru. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Tongaren katika kaunti ya Bungoma. Naam, safi kabisa mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Na kwingineko ni kuwa viongozi walitaka Wakenya wahusishwe mara nyingine tena katika kuchangia ufanisi wa ripoti ya BBI. Masuala yanayohujumu hii nchi yaweze kuangaziwa kwa ukamilifu ili Kenya iweze kunawiri kiuchumi, kisiasa na hata kiafya. Na hivi punde kujibwaga katika mchakato wa BBI ni mbunge wa Budalangi Rafael Wanjala ambaye aliwarai Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga kuwapa Wakenya nafasi nyingine ili kuchangia na kuimarisha ripoti hiyo ya BBI kwa manufaa ya Wakenya wote. Oya. Sitoka kidogo. Ile vitu tunataka, tumesema BBI ilete na itupatie nafasi to enrich the document. Wasikuje na waseme hii document tusienrich. We want to enrich it because iko vitu zingine labda watu hawazungumzii ambazo tunataka tuzungumzie. Wababu. Mambo ya health, county government zimefail. Our health has collapsed everywhere in the country and the death rate is very high. So lazima tuangalie vitu kama hizo. Mnaona hata ECD walipeana county government, but still county government has failed. Unaenda kwa shule wewe unajengea class 1 to 8 madarasa mzuri, ECD bado wanataka kusomea chini ya miti. Na kuna area zingine walianza madarasa paka leo hawajamaliza. Na sisi hapa tunajenga darasa moja na 3 weeks tumemaliza. So those are some of the things we need to talk. Your health issues lazima ziangaliwe sana because we cannot rehearsal with our lives. Hii ni kitu lazima you must get it always right. Sasa juu hizo nyingi. Haya ngoja hilo kidogo. Shikilia. Bale ni mzima. Ngoja hivyo. Naam, kwingineko ni kuwa serikali ya kaunti Kakamega haitapokea shilingi milioni 26 ambayo hutengwa na serikali kuu kuimarisha huduma katika hospitali za rufaa nchini katika mwaka ujao wa kifedha baada ya hospitali ya pekee ya rufaa iliyoko kwenye kaunti hiyo kushushwa daraja hadi kiwango cha level 4 kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu, madaktari na vile dawa. Mwanahabari wetu Mulindi Keri alivalia njuga taarifa hiyo. Hatua hii inajiri baada ya uchunguzi wa Wizara ya Afya kubaini kuwa licha ya serikali ya Gavana Oparanya kutumia shilingi bilioni 3 kuimarisha majengo ya hospitali hiyo ya rufaa, hali ya vifaa na dawa bado ni ya kutamausha, kwani kati ya madaktari 46 waliokuwa wakihudumu kwenye hospitali hiyo awali ni 14 pekee waliosalia hadi sasa. Cleophas Malala ni seneta wa Kakamega. Nyinyi mnaambiwa inaitwa referral hospital. Ya wapi? Ya wapi? Referral and teaching hospital sio hospitali ya county government. Mtu mwenye anaendesha teaching and referral hospital huwa ni chuo kikuu. All governors who are running the so-called referral hospitals are doing it against the law. Hii hospitali inaitwa level 4 hospital, sio teaching and referral hospital. Our level 5 hospital, the only level 5 hospital we have in Western region, has been degraded to level 4. Kakamega General Hospital is no longer a referral hospital just because we were unable as a county government to prioritize the investment in that hospital. It means when I go back to the Senate to defend the 426 million I bring in this county as conditional grant every year for CGH, next year we shall not get. Seneta Malala analalama kuwa Gavana Oparanya amefeli katika majukumu yake na kwamba anazingatia tu maendeleo yanayovutia macho ya ulimwengu na wala si kuwafaidi wenyeji wa Kakamega. Ukienda kwa hospitali yetu ya county referral, very good renovations, buildings zimepakwa rangi, but we don't have service delivery.
So let's not concentrate on brick, mortar and iron sheets. Let's concentrate on service delivery. Wakati huo Malala ametoa wito kwa bunge la kaunti hii na serikali ya Gavana Oparanya kutenga fedha kwenye bajeti yake kwa ajili ya uhamasisho na kukabili mimba za mapema kwenye kaunti hii ya Kakamega. The county assembly or the county government has not allocated any money for the youth department and even the children's department in Kakamega County. We don't have any budgetary allocation. Any budgetary allocation. It is sad. We need to fight that. Honorable Nambiro, we need to fight that. Mheshimiwa Netia, we cannot be speaking and yet to make a budget for hospitality for ofisi ya mkurugenzi mmoja Kakamega County to a tune of about 10 million. Ati watu wakaenda kwa ofisi yake wanakunywa chai, wanakula mandazi, and yet we've not budgeted a single cent for our youth and children. Kaunti ya Kakamega imeorodheshwa ya 4 nchini kwa visa vya mimba ya mapema, huku takwimu zikiashiria kuwa idadi ya wasichana chini ya umri wa miaka 18 wanaoshika mimba inaongezeka kwa 100% kila mwaka. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa Kakamega, mimi ni Mulindi Kerry. Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa serikali kuu inanuia kutoa hisa zake inazomiliki kwenye kampuni ya sukari ya Mumias kwa serikali ya kaunti ya Kakamega kama njia moja ya kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inarejelea hali yake ya kawaida na kuwafaa wenyeji wa eneo la magharibi ya Kenya. Mwanahabari wetu Mulindi Kerry na uketu wa taarifa hiyo. Akihutubu katika ziara yake katika eneo la Mumias kwenye kaunti ya Kakamega, naibu rais William Ruto ameeleza kuwa serikali itafumbia macho masaibu yanayokumba kampuni hiyo ya sukari na kwamba itajitolea kwa hali na mali kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinarejelea hali yake ya kawaida. Kauli ambayo imeungwa mkono na viongozi wa eneo hili ambao walikuwa wameandamana na Ruto. Kama yeye anafikiri amekuja hapa kuhusa assets za factory, hiyo biashara hatafanyia hapa Mumiasi. Assets of Mumiasi must remain Mumiasi. We want Mumiasi to work. Kwa hivyo hata nyinyi sasa hii factory tuweka kwa mikono ya watu private ndio tupate faida, bila sisi watu wa Malawa tunapata nini? Faida. Nyinyi mnakubali watu naingia hapa, watu wa serikali wanakula vile wamekula wakati huu, na vile sasa hii banga imechukua, tukubali ichukue, na tunataka tuwaombe. Hiyo nucleus nasikia 12 hectares walime, turudisha mambo ya miwa kwa barabara. Sasa ndio tumesema hata hii kampuni ya Mumias vile zile zingine zinafanya kazi, lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba Mumias inafanya kazi vile kampuni zile zingine zinafanya kazi. Na sababu hiyo tumekubali, na hata sisi kama serikali ya kitaifa tumeambia county government zile hisa za serikali ya kitaifa tuko tayari kupatia serikali ya kaunti ya Kakamega. Kuhusu suala la marekebisho ya katiba kupitia jopo la upatanishi lililobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa ushirikiano na kinara ODM Raila Odinga BBI, viongozi wao wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Halwale wamesema wataipinga vikali, kwani lengo lake ni kuwafaidi watu wachache wanaojitekea makuu humu nchini. Vitu gani? Sijui tunataka kutengeneza regional government, sijui tunataka kufanya nini, sijui tunataka kupunguza constituencies. Mtakubali Mumias East na West warudi pamoja? Si tunaenda mbele? Si mmeona matunda ya kuwa na constituency yenu? Na kwa nini wanataka kusema sasa kama sisi watu ya Lukuyani wanasema tutarudi pamoja na watu ya Lugari? Na sisi tunasema hiyo hatutakubali. PPI ndiye anataka kuharibu nchi hii. Na inataka kuharibu nchi hii kwa njia hii. Njia ya kurudisha maendeleo kama hii nyuma. PPI imekucha imeletwa na mtu mmoja peke yake. Lakini hako na timu yake ile ambayo ameform kwa kutaka kuharibu nchi hii kwa mambo ya kubadilishaji ya referendum na constitution. Sisi wa Kenya hatutakubali kwamba nchi iwe ni ya mtu mmoja. Hao wanakaa kwa lodging, wanakaa kwa mabaa, wanakaa kwa mahoteli, wakiunda tu wanaunda referendum peke yao. Eti sisi wapunge 300 tuende tupike kura ya urais baada ya kura ya 2022. Na Kenya iko na watu milioni 45. Hiyo mnakubali inawezekana? Mwezi kubali? Kwani sisi wapunge tuko na uwezo gani?
hata kama mmepigia sisi kura. Sisi tumekataa hiyo na warudi kwa drawing board. BBI hiyo ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili inaitwa beba beba initiative. Ati sisi kama wananchi tubebwe tu bila kuhusishwa. Yule mtu ya kitendawili amefika kwa handshake. Sasa si mambo imeiva. Sasa mtakuja kudanganywa tena ati muambiwe tena twende tupige kwa na wengine huko. Si mmejua hii story ndio hapa iko. Nikiripotia runinga TV 47 nikiwa Mumias kwenye kaunti ya Kakamega, mimi ni Mulindi Kerry. Shukran kabisa mpenzi mtazamaji. Na tukisonga mbele ni kuwa waziri wa Afrika Mashariki Peter Munya amewataka viongozi wa kisiasa kungoja ripoti ya BBI kutoka kirasmi kisha kuijadili. Akizungumza eneo la Lari, Munya alishikilia kwamba hakuna haja ya viongozi kuanza kujigawa kimaeneo katika masuala ya kitaifa. Aidha alisisitiza kuunga mkono hatua ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga, huku akieleza kwamba nia yao ni kuiona taifa limetangamana. Na kuhusiana na kikao cha mapema ambacho kilikuwa kimefanywa, baadhi ya wanasiasa na Mlima Kenya ikiwemo Mheshimiwa Kenya Munya amepuzilia mbali madai hayo, huku akielezea kuwa wana nia kujipatia umaarufu wa kisiasa. Ni afueni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Homa Bay baada ya mahakama ya Kisumu kuamuru serikali hiyo kuwalipa fidia wafanyikazi hao. Kulingana na kiongozi wao Ochola, amesema kuwa zaidi ya wafanyikazi 80 walifutwa kazi bila maelezo maalum mnamo mwaka 2017. Sasa tuko hapa Kisumu, tumshukuru kotini, Labor Court juu wamefanya vizuri, wamepewa sisi kitu tulikuwa natafuta. Sasa mimi naomba milango napeleka tu direct kwa county government ndio wafanye kitu haraka vile kota anasema. Juu wakukosa kufanya vile kota anasema, tutarudi tu hii kotini siku ingine. Tangu tulifukutwa kazi sasa ni mwezi mwaka 2 na kitu. Kwa mujibu wa stakabadhi za mahakama hiyo, kaunti ya Homa Bay sasa imepewa siku 45 kuwalipa fidia wafanyikazi hao ambao wanadai kuwa wanahangaika kufulisha majukumu ya familia zao. Aidha, baadhi ya wafanyikazi hao wamesema iwapo serikali ya Homa Bay haitatii maagizo ya mahakama kuwalipa, basi hawana budi ila kuishtaki tena kwa mara ya pili. We are requesting the county government of Homa Bay to obey the court order that we have been issued with today regarding the compensations and the welfare of the workers. And in default of the same, we are assuring the county government of Homa Bay to be ready to face further suit of content of court. Watulipe within 45 days, failure to which tutarudi tu kotini hapa ili pia watu tuwapeleke mbele ili watulipe. Daniel Dembe, mwaniaji wa kiti cha Kibra kupitia chama cha Jubilee, McDonald Mariga amezindua manifesto yake ya miundo msingi na biashara. Hii ni baada ya kufanya zoezi la ununuzi wa bidhaa katika soko la Udhaya mtaani humo. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi. Tarehe ya uchaguzi mdogo wa Kibra inapokaribia, nazo siasa zinazidi kushika kasi. Mwaniaji kwa tikiti ya Jubilee McDonald Mariga alipeleka kampeni zake mtani humo katika soko la Udhaya, ambapo akina mama walishiriki katika ununuzi wa bidhaa kwa minajili ya kumpigia debe Mariga. Hapa Udhaya leo nimeleta marafiki wangu wengi sana, zaidi ya 300 wafanye shopping hapa ndani. Ndio tukue pamoja, tukikuja tunakuja tunafanya shopping, kila mtu anakuja anainua wamama wetu wale wanafanya biashara. Si ni kweli? Mariga akiandamana na seneta maalum wa Jubilee Millicent Omanga, mbunge Didmas Barasa wa Kimilili, miongoni mwa viongozi wengine, alizindua manifesto ya miundo msingi na biashara, ambapo alisema uongozi wake utasaidia akina mama kuinuka kibiashara na kujikimu maishani. Na sasa tumeamua upande wa wamama, kwa sababu wamama ndio wengi wanafanya biashara, na nimewaletea mama miradi hapa. Atakuwa akiletea wamama wote hapa miradi. Na tunataka biashara zote za wamama ziimarishwe. Kama mtu ako na stock ndogo lazima tuiongeze. Na to make sure wamama wetu wote wale wako disable, pia wale wako na changamoto za watoto wa shule, wale wana changamoto za kupata mapato,
tujue tunauhakikisha aje wapate hizo vitu zote wanataka. Aidha, Mariga aliwahakikishia wakazi na wanabiashara wa soko la Udhaya kuwa soko hilo halitaguswa kama ilivyodaiwa na wapinzani wake. Najua kuna mabwenyenye wanataka kugrab hii soko ya Udhaya. Na tukimchagua huyu Mariga, mimi niko na yeye hapa gangari. Tuliongea na president na deputy president na amesema tuwashue hakuna mtu atatolewa mahali huko. Kama uko na kibanda yako mahali huko, hapo ndo kwako. Na tunataka tujenge hizi vibanda zikuwe modern. Na tukizijenga mahali wewe huko hapo ndo wewe huko hapo. Hakuna kuleta watu wengine. Kama huko kwa hiyo soko ni yako. Akihitimisha ziara yake leo mtaani humo, Mariga aliwaomba wakazi kujitokeza na kumpigia kura ili aweze kuendeleza maendeleo kwa miaka mitatu iliyosalia ya uongozi wa serikali ya Jubilee. Tuongea makazi. Na mnajua nyinyi ndio mtakuwa ofisi yangu, sivyo? Sasa mimi naomba kura tarehe 7, tafadhalini mnisaidie tuingie na tubadilishe. Tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Sasa ni high time tuingie kwa serikali. Na serikali iko na miaka 3 peke yake. Na nataka hii miaka 3 muone kazi ile tutafanya. Wana Kibra mpo? Tukingoja uchaguzi kufanyika tarehe 7 mwezi Novemba, letu ni kufuatilia hatua kwa hatua. Nikiripotia TV47 kutoka Kibra, jina langu ni Lydia Gashomo. Naam, tukisonga mbele ni kuwa huenda Mkenya kalazimika kugharamika zaidi kupata huduma za matibabu iwapo bunge litaidhinisha mapendekezo ya bima NHIF ya kuongezewa kwa fedha anazotozwa mteja kila mwezi. Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya, kaimu afisa mkuu mtendaji Nicodemus Odongo anasema kuwa shilingi 500 anazotozwa mteja wa bima hiyo kila mwezi ni finyu zaidi kugharamikia matibabu hitajika. Chair, the challenge in the national scheme, if you disaggregate the national scheme into employed and the informal sector. Informal sector are the persons contributing 500 per month or 6,000 per year. That amount is very inadequate and their consumption is averagely 3 times. It is 282%, and that is why we are losing on the claims here. Kadhalika wabunge wameibua maswali kuhusiana na wanaofaidika na bima hiyo haswa katika matibabu ya mataifa ya kigeni, wakiituhumu NHIF kuwapendelea tu matajiri na kuwabagua maskini. Kamati hiyo sasa ikitaka kuwasilisha stakabadhi husika kwa muda wa siku moja. The payments we make to the national scheme, those we are making to other schemes, government 7 billion, mission hospitals 8 billion, private hospitals 22 billion. And then coupled with the fact that you said most of these monies are going to specialized, these arrangements you've done over and above what you normally provide. Can you confirm to us that we are having the poor in this country subsidies in the rich in providing health service in this country? Because if you're getting 500 shillings from people, 500 shillings, 1,000, and you're using this to pay for rich guys in India and other countries, can you confirm to us that NHIF is indeed engaged in positively using poor people's money to fund rich people to get services out of the country? Aidha, Odongo amejitetea vikali kuhusiana na NHIF kuhusika moja kwa moja katika mpango mzima wa bima ya afya kwa wote, akielezea kamati hiyo kuwa usimamizi wake upo kwenye Wizara ya Afya japo walifanya usajili wa watu kama ilivyohitajika. The data that we have, if for example recall that there are some people who are still members of NHIF, they never relinquished and they have been paying NHIF. So whereas the UHC can help them to get services in the government facilities, when they want to go to private or faith-based facilities, they go back to use the NHIF because they are paying. But for those people who stopped paying NHIF because now they were under UHC, of course they are now dormant and cannot get services with NHIF card. Mbali na masuala ya afya, wabunge wametaka kufahamu sababu za wazee kutofaidi kutokana na NHIF licha ya serikali kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka, wakizitaja kama mojawapo ya fedha zinazofujwa zaidi. And I think you've been already asked about these older people.
whom I said this and the CS hit the roof. I said, the Ministry of Health and you, NHIF, have involved yourselves in a monumental fraud on the elderly of this country. You give them cards which are non-functional, they're just carrying them around. And every time any of us MPs go home, all the elderlies are there. Tuko wagonjwa walitupatia card na ifanyi kazi. Huku bima ya matibabu NHIF ikiwa inalaumiwa kuhusiana na ubaguzi kwa wateja wake, sasa viongozi wa bima hii wanasisitiza kuwa wanatoa huduma bora kwa wote, isibainike ni nani msema kweli. Elizabeth Mtiko, TV47, Majengo ya Bunge. Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo Elizabeth Mutuku ndio inatukamilishia na kutufungia jamvi la kipindi cha Shajara. Tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama huu, lakini kwa leo mwendo wa saa 1 na saa 3 vile vile ninakuahidi nitakuwa nakupeperusha matangazo ya moja kwa moja kutoka katika chumba chetu cha habari. Mimi nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na ambaye amekuwa kitafsiri kwa lugha ya ishara nafahamika kama Josephine Ouko. Asante sana.